الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله من بعثه الله رحمة للعالمين، هاديا ومبشرا ونذيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فجزاه الله خير ما جزى نبيا من أنبيائه، صلاة الله وسلامه عليه وعلى كل رسول أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، بسم الله كتك سورة فاطر آية يا ربين نبيلي نذكرين نعم سورة فاطر آية ربين نبيلي نعم شوري سوما آية هي وكسيما نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم، فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. ألفت بين أربينتات أمرجت بسمامية جانا استكبارا في الأرض ومكر السيء، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين، فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا. وسيما هابا آية أربعين بيلي كتك آية إنك سيما وأقسموا بالله جهد أيمانهم مقريسي waliapa viapo vizito kwa upeo wa imani yao, kwa ukomo wa kuapa kwao. Jahda imanihim, faksamu billahi, kiapo. Kasam ni noja katika maneno ya nini? Ya viapo wa kwa mizungu anapo wa walkamar washamsi waduhaha walkamar idhata. Na hapili la uksimu bihada balad, la uksimu biyawmi alqiyama, لا أقسم بمواقع النجوم. كيفو أقسم من يمزم قنابك وقوله نبيا بنا دام ونابا أسمعين وأقسموا وقرابا بالله فجنا لالله جهد إيمانهم وكموا وكوبكواه وكيابو شاو نيني جاوبوا وكيابو لئن جاءهم نذير بندب وكواجيا مونياجي كما الواجية بني إسرائيل موسى وعيسى جيوم بأكي جاون جيوم كمتومي معك لا يكونن ولياباكم بوتخوكو حكيكا أهدى من إحدى الأمم وليونقوكا زيد كليكو تايفا زوتي في زكوجة قبل. طيب فلما جاءهم والواجية متومي نعمكا كتامبو هجيجيو متومي ورابو هجيجيو متومي توكي نبي إسماعيل ikawa kimya wakati wote huo. Mitume chungu zima wanakuja upande wa Bani Israeli, watoto wa Yakub chungu zima wamefuatia, na hapa hakuna toke Ismail upande wa Ishaqa na Yakub huku upande vizazi vya Ishaq, vizazi vya Ismail, watoto wa Ibrahim ni Mtume Muhammad peke yake. Lakini huku chele wamekuja kuanzia Yakub, alafu na baadaye Ishaqa, Yakub na Yusuf na watoto wao tena wote. Sisi unaona katika Qurani, ukiwacha ile mitume wa zamani kama Idris na Saleh na Nuh na Adam waliotajwa mwanzo, na Lut alikuwa binamu yake Nabii Ibrahim na Shuaib, nafikiri waliobakia wote waliotajwa wengine kumi na ngapi hawa, Suleiman wa Ayub wa Dhulkifli wa Haruna wa Dauda wote hawa, mpaka Zakaria wa Yahya wa Musa wa Haruna, wote ni katika vizazi vya Nabii Yaqub. Hawa wengi wamekuja,
تزعم على شو شو كتابه لما التوراة الإنجيل ها زبور وداود لكن هوا هوانا كتابه بس كذا أنا تجمعي بني إسرائيل ما يهودي كنا كوري زي ما سؤال أو كسب أنا جوا وما شو شو كتابه كنا كمبينغوني وما شو شو ما نينو أذو مني طيب ما هذا يابا نحن ترى كم كم هاتو طيب ما يهودي وفنيا وفنيا kupinga kwao na kukataa na kubadilisha na kufanya roho fanya kwa nini kwa matamani ya dunia sare za dunia kwa nini makoreshi na kufanya roho kwa nama jaahum nadhir ma zaadahum ila nufura rufu wajia mjumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazidi ila kukimbia zaidi na haki hiyo haki hawaitaki na yote akasema sababu ni aya 43 aliyotaja Mwenyezi Mungu istikbaran fil ardhi wa makra sayyi mambo mawili hapa mitatu istikbaran fil ardhi wa makra sayyi na ile kibri kufanya kiburi katika ardhi na jeuri katika ardhi na kuendekeza matamanio yako matamanio yao ikawa sasa hawa kutakabari kwao katika nchi na makr vitimbi vyao ili nini waliona kwamba kumbe akija mtume ina maana vyo vyetu na ukubwa wetu na ubwana wetu utaondoka wote kumbe si hatujajua kama inaondoka haya inavunja vunja starehe za dunia zote basi mtume hatufai sisi warifiki watapata hadhi na heshima tukumtume upande wetu katoka yote mwe sawa huyo mtume wako na wewe sawa sawa kuna kumwonea kuna nasio anasema watu wote sawa kasnani mishta kama nini meno ya nini meno ya kitana kwa hivyo walipokuja wakakataa wama zadahum ila nufura wamekimbia zaidi istikbaran nufura ni tabaudan tatabaad kuwa baid zaidi na ile ahadi yao walioitoa kiapo chako wakasema nini wanataka watu kama hao apewe tena nani mtume huyu yatima asikuwa na kalima neno sio kama wale kina Utba bni Rabia kina Walid bni Mughira au hiyo Maka au kama Taif kina Urwa Urwa bni Mas'ud Thaqafi au kina Abdi Yalil au wengine wengine wako watu vigogo. Kwa nini apewe huyu? Sasa nyie mnagawa rehma za Mwenyezi Mungu mpendavyo nyie, jambo hili namkuhusu Mwenyezi Mungu mtume anamchagua mwenyewe, imekuhusu nyinyi, inakuhusu nyinyi. Ahum yaksimuna rahmata rabbik, wao wanagawa rehma za Mwenyezi Mungu? La, wakasema laula nuzila hadha alquran ala rajuli min alqaryataini adhim, lau angelitolewa mmoja katika watu vigogo, sio huyu yatima, sio huyu asokuwa na mali, sio huyu naona. Basi haya ndio yalikuwa ndio maneno yao alikuwa akisema wakipinga, lakini lilikuwa kubwa hasa ni kwamba wao walikuwa hawataki kutoka katika starehe zao. Yani hii kauli hii ya kwamba wasifate ni kwa sababu waliona itabidi zile heshima zao na utukufu wao wote waweke pembeni, wafate dini yenye kuamrisha watu wote sawasawa, hakuna kutakabar mbele ya mwenzio. Kwa hivyo waliona kwamba kufuata dini hii kutaondosha kuabudu miungu yetu masanamu ambayo haituamrishi chochote kitakukifanya. Piga watumwa wetu, tulewe, tuseme uongo, tufanye tuzini, tufanye miungu yao haiamrishi, fanye ninavyotaka, haisemi ati la yadhuru wala yanfa, sanamu inadhuru wala yanfa. Kwa hivyo wao maslaha ya ubwana, maslaha ya iktisadi mali, biashara, watu wanakuja pale wakiabudu masanamu yao kutoka mbali mbali. Kwa hivyo wanataka nini? Kwa hukumu hiyo mikononi mwao, zaama utukufu na ukubwa na ubwana wa mikononi mwao. Kwa hivyo hiyo wanapata kujifaragua mbele ya jamii mbalimbali wanapokuja kusema sisi watu wa Maka, sisi watu wa Kaaba, sisi watu wa nini, kumbe ibada zao kwa kuabudu masanamu walikuwa ndani, na alikuwa kwa masanamu 360 na kila kabila lina sanamu yake, na wengine makabila makubwa. Sisi kwa nini tuwe sasa na masanamu yetu mawili na matatu miungu yetu? Wanaongeza kuna kitu asnam
إلى ما سنام ميكوب ولا نرتجيف ولا كعبالي بالي لكن أكيد وصل الأوسان كمان وصل ما الله أعلم إلى ما سنام بيدوغو بيدوغو إيه كمان عنو نبكي بيجي لانغو سنام لانغو سير تقول نتيا دنا بيجي لكو أبو لجياني لا إيماجين سيلاسيو ما تقول إيه كم بنكي بنكي شالي las multinare o parte cu cu o parte de be be sia cu cu cea din ani sta furda cufur cu ha ma mondial la fanini al misa al ijtimaia cum va o ne canibora ala fu gafla am bora o ne am tumua cu sa sa eh na cu ei vo polisema ma catro sa va ca va calu in tabi huda إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا ونجوا كما تكفت وتكجا مقابلات وكسريك وانغاني وانغاني وتبقى وتتوى كتك أرضي تبقى ما تكفت سبب سيو سبب غاني كما تكفت يا محمد وكفت الدين هي يبوت سامة غذاب وزامة قابلات ونكجا كي أبودوا أبا كجا ما سنمو ياو يتكو حالي غاني Tuambia Mungu wenu haifai leo kaja Mungu mpya kamleta mtume hata takwa. Si tutafuta kupigwa bure tutolewa katika ardhi yetu. Kama sisi tutafuta walisema waqalu inna tabi'a al-huda kama tutafuta hidayah yako ya Muhammad nutakhattaf. Khatf yani kuteka nyara au tutolewa hasati kanchi tutapigwa vita nutakhattaf min ardhina ardhi yetu. Ala. Hoja hiyo najibiwa kwa hoja na Mwenyezi Mungu. حجائي نتخطى من أرضنا أو لم نمكن لهم حرما آمنة يجب إليه ثمرات كل شيء حتى جاءوا مكين التمكين والخلافة حتى جاءوا السبتيشة كتكارديه ألبقوا جاء أبرها أنا ما تنبو ياه وكجا طيرا أبابيل وكاتكت زوتي ناني قالوا لين دال واو من أرضنا نتخطى من أرضنا وكوالي kwamba walipokutaka kuja kuharibu hii nyumba nani masanamu yao ndio iliyotetea au Mwenyezi Mungu alitetea kwa tena Ababil tarmihi bi ijarati min sijil. Kwa hivyo hapa kwa hoja yao ya uongo wamepewa hoja ya haki, sasa hoja ya haki ya Mwenyezi Mungu kwa ujaji kwa kujadiliana tu wala mnamaki lahum hatujaweka kuwathibitisha lahum haraman katika eneo tukufu hili aminan wakaa katika amani yujba ilayhi thamaratu kulli shay wote wamekuja kumiminika matunda na vitu vya kila kitu kutoka sembali mbali hao wameleta bidhaa yao hii na wameleta bidhaa yao yote inamiminika Makka na biashara inakuwa kubwa siku za Muslim na kama unavyoona Makka leo siku za Muslim siku za Umra Ramadhani siku za Hija namna gani mji unavyochangamka biashara kila aina kadhalika toke zamani kwa hivi musimu wa hija na kwa musimu wa biashara na wanapata heshima na hadhi kwamba sisi ndio wenye kuwapokea wageni sisi hivi wanatahakam na maeneo yao na kila kitu chao, sio? Kwa hivyo wameona huoni kwamba kila kitu kinakuja kumiminika kwao. yujba ilahi thamaratu kulli shay rizqan min ladunna, yote ilikuwa riziki kutoka kwetu, sio kutoka na masanamu yao. Rizqan min ladunna walakin aktharuhum la yaalamun, wengi wao hawajui haya. Kwa hivyo ukitizama walikuwa ujanja wao tu, hawataki kufuata. Alipokuja falama jaahum, alipowajia nadhir mjumbe, ma zadahum ila nufura, hajazidisha ila kuikimbia zaidi haki. Na hiyo yote sababu istikbara fi lardhi, kwa kule kutakabaru kwao katika ardhi, wa makra sayyi, na vitimbi vya uovu katika nyoyo zao. Kiapo kilikuwa ni kitimbi katika vitimbi vyao vya uovu, na sasa hivi ilipokuwa haki na kujibishwa hivyo na kuelezwa hivyo, ikawa vitimbi vyao vinaendelea. Wakampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakataka kumua, wakajikusanya kwa kwamba watu vijana 40 waje waamue, au sivyo kama tulivyoeleza jana, wakusanyike nje kila kabila kama tupanga, wapige bidharbati rajulin wahid, mpigo mmoja kama mtu mmoja anaopiga, itakuwa damu yake itatawanyika katika makabila yote haya. Bani Hashim wazee wake Muhammad hatuweza kupigana na kabila zote, kwa hivyo wakitaka wasitake watachukua dia, itakuwa sisi tumsha zima
فتنه هيدي اذا محمد استغفر الله اي تكوير دو لنقول كوي بيتي بيندي فوتي ومفانيا كوي بويدو مكر ياو ومكر السيء استكبارا كتكبر كواو في الارض ومكر السيء اربعين تاتو ومكر السيء نفيتي بفياو في اووفو نكتك جملة فيتي بفياو هايوما نينو نسيما katika jumla ya vitimbi vyao kule kupanga kumua mtume sallallahu alayhi wasallam katika jumla ya vitimbi vyao kutafuta kila njia kumwambia ami yake tupe sisi tumue alafu sisi tukupa mtoto wote uchague umlee badala yake katika vitimbi vyao wamwambia kama unataka nini kama unataka mke mzuri chagua mtoto wote unataka tukozesha unataka mali sisi kila mmoja atatoa mali tukupe wewe tutakatukufanya mfalme tutakufanya mfalme yote haya katika vipindi vitimbi vyao vya kutaka kumnyamazisha مشو أقسم والله وكذا كانين لو وضعوا الشمس على يميني والقمر على شمالي وكيجا كين وكيا جوا هي جوا نيوني ونلتيا ونكيم كنو كوليا نموزي سنونو ونكيم كنو مكنو كشوتو على أن أترك هذا الدين كمبنيوات الدين هي ستيواتا بكا هي قولي إسمامي دين إسمامي أو نيانكامي أو أهلي كدونا أو wanife au jambo lote litotokezea lakini sitosimama wala sitosita nitaendelea kwa hivyo makra sayyi katika vitimbi vyao viovu vindoa ulikuwa kivifanya hivi Mwenyezi Mungu anasema wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahli wala yahiqu al-makru as-sayyi'u illa bi ahli kabisa vitimbi vyovu havyovu havimfiki havimsibu havimzunguki la yahiqu havimrejelei la yahiqu almakru sayyi illa bi ahlihi illa mwenyewe alivifanya ahli wale watu wake waliofanya vitimbi vile vitarejea mwenyewe kiva kisima kufanya nini ingia mwenyewe yani mwenyewe na kwa hivyo kauli kama hii لو نبات القول يقسم ثلاث حديث يمتوم ثلاث من كنا فيه كنا عليه ثلاث من كنا فيه كنا عليه كما هنا من بهاية بس يتكوجي أجوياكم من بهاية متات هاية وكما هنا بس يتكوجي لما ظنيني المكر السيء لما ظنيني لبيلنيني na hii ndio jabu kaja wala yahiqu almakru sayyi ila bi ahli haimpati vitimbi vyovu ila kwa wale wenye vitarajia wenyewe. La pili albaghi, albaghi kufanya dhulma. Na Mwenyezi Mungu kasema ya ayuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum alayhi لما كنا فيه كنا عليه بتمجاوينه انما بغيكم ظلم زينو على انفسكم ذكرين نفسي انوينه ما جنبو لساتو نكوكاتا كوونجا عهدي نقض العهود لما يزيقوا اسيما فمن نكث فانما ينكث على نفسه من يكوونجا عهدي كما يقول لك سورة الفتح ومن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. نا مسألة هاي يقوم فلم يسيروا يعني لا هي مسألة يقوم هي حديثي كنا فيها يميزوا كحديث يقين من هاي هاي طبعا ثلاث من فعلهن ثلاث من بمتات من فعلهن لم ينجو حتى ينزل به من بمتات هاي تكيفانيا هاتو كوكنايو هاتو فول إلا يمزي يموانكو كينا يمجي كواكي لماذا من مكر لبيدي أو بغى من يكفنا في تيمبي نحيلا أو جانجا أو بغى كفنا ظلما أو نفو أو نكثا أو كفنجا أهدي aliyoweka na wenziwe. Kwa hiyo haa watasdiquha fi kitabi llahi taala, maneno haya
yanasadikisha katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala yahiqu al-makru sayyi illa bi ahli. Fanya vitimbi vitakuja mwenyewe. Ya kwanza. Ya pili, innama baghyukum ala anfusikum. Ujanja wenu unakuja ni kwa nini itakurejeni wenyewe? Innama baghyukum ala anfusikum. Na hapo ndio tunaona la tatu ni tunasema kuvunja ahdi, faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi. La tatu, mwenye kuvunja ahdi basi imekuwa anajivunjia mwenyewe. Inna alladhina yubayi'unaka, hakika wale wenye kufungamana na wewe, innama yubayi'una Allah, jua kwamba wanaweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Faman nakasa, yeyote atakayekwenda kinyume na ahadi yake asitekeleze, fa innama yankuthu ala nafsi, anajifanya mwenye si Mungu atamtia adabu. Unaweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu alafu tekeleza, unamfanyia hada na vitimbi vyako Mwenyezi Mungu. Fa innama yankuthu ala nafsi, waman aufa, na akaitekeleza alwafa bil ahad, waman aufa bima ahada alayhu, sio alayhi hapa, alayhu waman aufa bima ahada alayhu Allah fasayutihi ajran adhima, zama ajiri ya Mwenyezi Mungu. Unaweka ahadi na Mwenyezi Mungu atakupenyeni kama si ajiri adhim, malipo makubwa sana. Kwa hivyo hapa tunakuja sasa katika hii aya 43 kwa kusema hivi, ikiwa aya inasema ila bihali fahal yandhuruna ila sunnata alawwalina, fahal, je, yandhuruna, sio kwamba wanatazama, kuna nadhar, kutazama, nadhar bimaana intidhar, kungojea. Fahal yandhuruna hapa bimaana ni je, wanangojea. Fahal yandhuruna illa, wanangojea kitu gani isipokuwa iwajeni sunnata alawwalina, turuq tariqa alawwalina, njia ile ile iliyopita mwanzo, wamefanya vitimbi vyao na Mwenyezi Mungu akawatia adabu. Illa sunnata alawwalina, basi ujue kwamba falan tajida, utaona min al-ana fasaidan, kutoka sasa mpaka mbele itakuwa sasa, na kutoka sasa na tokea kuumbwa kwa binadamu, Mwenyezi Mungu ameweka rules zake, rules zake kwamba atakayekwenda kinyume na ahadi yake, atakayefanya vitimbi vya ujanja kwenda dhidi ya yale anayotaka Mwenyezi Mungu na maamrisho yake, basi watatiwa adabu tu. Falan tajida, hutopata kabisa falan tajida lisunnati llahi tabdila, Mwenyezi Mungu habadishi sunna yake, mwenendo wake, mipango yake alopanga vile vile. Falan tajida lisunnati llahi tabdila, hakuna kubadilishwa kwama utapata nini, mgeuka katika mwendo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walan tajida lisunnati llahi tahwila, hakuna la kubadilishwa wala hakuna kunini, kugeuzwa, tahwil, kugeuza, na maana moja takriban, kubadilisha na kugeuza. Na utaona kwamba katika Qur'ani ziko sehemu nyingi zimetajwa sunna, sunna Mwenyezi Mungu tabdila. Tutizame nini anasema Mwenyezi Mungu, kama tukienda katika sura tena fatahna sura Fath, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wameahidi Mwenyezi Mungu, wameridhika nao, laqad radhiya Allahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajar, walikuja kumbai Mwenyezi Mungu kwamba sisi tutapigana na madhara wa Quraysh, wataku wamemua Uthman bin Affan, mjumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutasimama kidete, tutapigana ila tujue moja hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaridhika katika shajarat ridwan, hapa akaridhika nao akashushia utulivu, waathabahum fathan qariban, na kuwapa thawabu na kuwalipa ushindi uliokuwa karibu, nao ni fathi Maka, kutoka kwa Maka. Wa maghanima kathira yakhudhunaha, watachukua ngawira chungu zima. Wa kana Allahu azizan hakima, mwenye nguvu zisizoshindika, mwenye hikma, yote ni Allah. Alafu akasema hivi, waadakum Allah maghanima kathira,
moja katika suna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, amekuahidini mtachukua nini nini ngawira nyingi sana, kathira ta'khudhunaha fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiya an-nas 'ankum, akaharakiza kukupeni hii kwanza mpate kuneemeka, wa kaffa aydiya an-nas 'ankum, na kazia mikono ya watu isikufikieni kwenu, waadui isifike mpaka mkapoteza roho nyingi. Walitakuna ayatan lilmu'minina, ili iwe aya na ishara ya utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa waumini wapate nguvu zaidi, wayahdiakum sirata mustaqima, na kukupeni kukuongozeni katika njia iliyonyoka, wa ukhra, na mengineyo atakuja baadaye, lam taqdiru alayha, kwa hamna nguvu za kuweza kuzifikia na ngawira nyinginezo kuweza kuzipata, lakini Mwenyezi Mungu kad ahata Allahu biha subhanahu, Mwenyezi Mungu amekwisha kuyazingia kabisa. Wakana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah ni mweza wa kila kitu. Alafu akasema walau qatalakum alladhina kafaru, lau wangelipigana nyinyi wale waliokufuru, basi ungeliona nguvu zetu na malaika tunawashusha na kuwatia uoga na hofu. La, basi asema lawallau aladbara, wangeligeuza kwa kupeni migongo wakakimbia. Thumma la yajiduna waliyan wala nasira, hatuikisha singelipata la mlinzi wala msaidizi wala kuwanusuru. Haya ni sunnatullah. Kwa hivyo katika kuipata maana sunnatullah, mwenendo wa Mwenyezi Mungu ndio huu, kuwa pamoja nanyi, intansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, nusuru Mwenyezi Mungu atakunusuruni na atakupeni nguvu kabisa za kupigana na ushujaa na kuthibitisha nyayo zenu katika ardhi. Bimaana nini? Mkawa msuru mkimbia wala kuwapa mgongo kabisa. Sunnatullahi lati kad khadat min qabl, hii ndiyo mwenendo wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake wema waliokuja kabla yake. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, hakuna mabadiliko katika sunna ya Mwenyezi Mungu. Na tukienda katika Ahzab pia utakuta kama Mwenyezi Mungu anasema wale watu wanaopigapiga na kuwatiatia hofu waumini wale wanafiki wale, Mwenyezi Mungu ambaye la ilam yantahi almunafiquna, kama wanafiki haja stop mambo yao, waladhina fi qulubi marad, na wale wenye maradhi katika nyoyo zao, kama haja stop hawa, pamoja walmurjifuna, na wale wenye nini kuwasalitisha watu na kuwatikisa watu, walmurjifuna fi lmadina, basi la lughriyannaka bihim, tutakutia nguvu juu yao. Thumma la yujawirunaka fiha, alafu wasikae tena Madina pamoja na nyie, illa qalila, isipokuwa muda mfupi tu, mal'unin, wamelaanika. Ushasoma zile sura Al-Ahzab, ainama thuqifu ukhidhu wa qutilu taktila, aina hii ya watu wanafika hawa, wamelaanika na popote watakapoonekana wakamatwe na watauliwa walio kabisa. Wanafiki ni wabaya, wako pamoja na wewe, sema shada la ilaha illa Allah, kumbe huku wanapanga na makafiri wa kupigeni mgongoni kwa visu. Sababu hawa hawafai kukaa kabisa kabla nyinyi. Hivi ndio amri ya Mwenyezi Mungu. Hii pia katika jumla ni sunnatullah. Kwa hivyo tunaona kwamba aya 62 katika Al-Ahzab, baada ya kuelezea aina hayo wanafiki, sunnatullah fi alladhina khalaw min qabl, hivi ndio mwendo ambao Mwenyezi Mungu alikuwa akifanya kwa waumini dhidi ya wanafiki walikuwa kabla yake. Sunnatullahi lazi sunnatullahi fi kuwale alladhina khalau walukusha kupita kabla min kabla, walan tajila sunnati lahi tabidila, utopata mwenendo Mwenyezi Mungu, mwendo wake ubadilika. Tukenda katika surati Israel, Bani Israel, utaona pia sunna Mwenyezi Mungu yuko hapa. Anasema nini? Anasema وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها. نوالتاك كوكوكيرا سانا إذا ويتوكي أتك أرض كلا نجي ومفانيا ليخرجوك إذا وكتوه منها كتوكانا أبا مكة. وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا, بس لو وانجل كتوه basi wasingelibakia na wao pia ila kidogo tu, wote tungeliwateketeza teketeza. Idhan, ingelikuwa hivyo imetendeka, la yalbathuna khilafaka illa qalila, wasingelibakia humo
ila kwa muda mchache tu. Hii ni sunnata Allah, sunnata man kad arsalna qablaka min rusulina. Hii ni sunna, huo ndio mwendo kwa mitume. Man kad arsalna qablaka min rusulina, katika mitume wetu tuliwapeleka, tuliwafanya hivi sisi, tuliwafanya hivi. Alafu nini? Wala tajidu lisunnatina tahwila, wala tajidu lisunnatina, wala hutupata katika sunna yetu tabdila mabadiliko, tahwila kubadilisha mabadiliko yoyote. Kwa hivyo tunaipata maana hapa ya sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi maana kwamba nini? Ni kwamba mwendo wa Mwenyezi Mungu ule ule, anatuma mitume, anawapa dalili, wanawapa indhar, wanakwenda kinyume, wanakwenda kinyume, wanampiga vita mtume, wanafanya unafiki, wanafanya vitimbi vyao, na Mwenyezi Mungu baadaye hutekeleza yale. Na ukitizama namna gani kaumu baada ya kaumu walivyoteketezwa, walan tajida sunnati llahi tahwila, la tabdila wala tahwila. Sunna ya Mwenyezi Mungu, mwendo wa Mwenyezi Mungu, hakuna la nini, la kubadilishwa wala kugeuzwa, na takriban maana moja. Ndio kwa maana baadaye ndio ikafuatia ili kueleza yaliyokuja juu, sunnat alawalina fahal yandhuruna illa sunnat alawalina, hawatizami nini tumewafanya wa mwanzo, mwendo uliotumika kwa wale, nenda fahal yandhuruna, alafu nini, fahal yandhuruna fahal yantadhiruna, wanangojea ili wafike kama walivyofika wale wa mwanzo. Wachukue ibra kwa wale wa mwanzo, sunnat alawalina ndio itakayofika nao pia, wala hatubadilishi, wacha wafanye vitimbi vyao na sisi tutaonesha. Na ndio katika kueleza sunnat alawalina wala tajid sunnat la tabdila, ndio inakuja katika aya 44, awalam yasiru fil ardhi fayandhuru, hawasafiri wakienda katika ardhi, fayandhuru kaifa kana aqibatu ladhina, watizame aqibatu ladhina min qablihim. Taban haya ni maelezo ya sunnat alawalina na isla alina, waende basi katika ardhi watizame. Na wanakwenda wanasafiri katika misafara yao, shaba kesho tutaendelea kipande hichi ili tuipate picha zaidi ya aya 43 na 44 makusudio yake inshallah. Hadha, wallahu alam.